Right, welcome back. I'm at Githiru sub-location. This is Nyeri Town Constituency. This is Nyeri County. So niko na shida kidogo. Nataka kureport hapa kwa police station. But just to give you some context, you know, today the acting inspector general Masengeli refused to turn up in court and even attempted to interfere with court process with a lot of impunity and refused to honor court orders, which is a very big impunity because mimi ni someone who in a court sahi, I go by running. Otherwise, watanipiga contempt of court, I'm a warrant of arrest. Lakini yeye anaitwa kotini, he believes he's above the law. So tumekuja kuona zile police stations zenye anasimamia to report hiyo maneno. So this is Githiru police station. It was built under NGCDF. Githiru police post. It was built under NGCDF for financial year 2019-2020. Kuja. Kuja tuone polisi. To report hiyo maneno. What? Habari yenu vijana? Habari yenu vijana? Mekuja kulipoti mimi? Masengeli hapa ina kotini. Masengeli hapa ina kotini? Hapa ina kotini. Wewe baza unajua niko na maamuzi wako nani? Toa kiatu moja, toa kiatu moja kwanza. Wewe afande poste. Kusha uone huyu. Patikana na nguri tunakuweka hapa ama wakati Ruto amekuwa abduct na kwa abduct kutoka Nairobi hapa na stima BCI wanakuja wanakuficha huku for torture wanakuja wanakutocha hii ni washroom ina pako washroom sio hii ni cell nyingine I think this is a female cell right? Well ayaya wase tumepata police station wallahi tumepata police station Kazi za kujipanga wale kama Najwa kutaiza uta doo mingi sana hapa hivyo Selibuzama nwatu Kocha police station Kocha hapa Si tunanoma walkie talkie pale town CBT Sindi ukura inaendelea yungi Sina kumuka wakisema Ni ukandela nita alonu kuro Ukandela nita alonu kuro Ukolea Sapa ni ofi Hapa ni OB, wacha nigeni kwa ofisi ya OCS. Ofisi ya OCS. Yes, yes, yes. Masengeli bana, make me the OCS for Githiru. Githiru, police post. Officer, actually, police post, OCS. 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 Mfanya OCS crime. I think ni ya kuweka bunduki. Amari. Hizi ni amari. Hii ni amari ya kuweka. Kwa hindi never stations police officer here, yet the security in this place. Sasa tangu financial year ya... Tangu financial year ya 2019-2020. It's an independent organization. Oh, by the way, you know the police is an independent institution under the constitution. At the office of the inspector general, it's an independent institution. Office of the inspector general. It's a constitutional independent body. And therefore, though he doesn't act independent because he listens to his father Zakai. I'm very serious. He is a police station. Police station. Sasa kaza hivi, tutafanya hivi. For 2 years, mimi, mtakuwa. OCS. Sir. When you make point. You are the new OC crime. Meaning OC crime. When you traffic. My station. My station. Sawa sawa. Ile kitu mnafanya ni tunatafuta kitabu yetu ya cash bail. Si tunaweza print river road. Tunatafuta kitabu yetu ya cash bail. Tunashika watu wa pikipiki. Tunawaleta hapa. Tunawatoa na cash bill 5,000 target ni 1,100 per day.
hapo tunaweza unda pesa ngapi? About 5,000. So kitu tunafanya ndio kusikwe na kelele. Tunapea OCPD 30%. OCPD na jangane na county commander na masengeli na masengeli. Kama itafikia Ruto ifike. Isipofika shauri yao. Ndio. Kiko sawa. Ama tunashika innocent citizens tunawarusha hapa ndani ya cell. Tunatocha mpaka wakufa. We torture them. Mama, we torture their families. We tell the families, mtu wenu tumeshika. Kuja. Wakikuja tunasema kumtoa ni 10,000. Ati sasa mpesa hapa. Wakitutumia kwa simu tutashika. Natafuta zile ID zinawachonga pale kwa supermarket. Tuna register namba tofauti. And then wanatuma. Alipu na withdraw baadaye. Ama ka agent. Si pombe tunakunyia tu hapa Nyeri town. Ama. Alafu bunduki. Unaona bunduki hapa kwa amari. We can rent them out to criminals. Are you stand care na ito? Pistol tunabeana na 10,000. AK-47, 50,000. Nyoke wanaichi mpaka ni. Wana tafuta wanaichi mwenye metoka kuindidoo pesa kwa sako. Ama kwa banka. Pige ngeta. Uwezi wanamuidia. Wanatuletea pesa yetu na bunduki. Sindio? Yeah. Alafu kukukibua iti kuna complain mingi ya insecurity area. Sisi ya uwezi tunawajua. Tunawatafuta, tunawapiga risasi. Sindio? Kwani kuna endanga marafiki. Sini marafiki? Yeah, that's what they do. Ikireta joto na watafuta na wakaka shika ya moto. Nasema tumeshika jamazi sumu ambaye ame terrorize the residents. Naeka mduki hapo ni burako. Kwa hile, unaona kwa hile leso. Tunaweka leso chini. Tunaweka we have recovered an AK-47 together with 150 rounds of ammunition. And the 15 fake phones. Wow. And the 3 fake number plates. Always, we are investigating. This could be tied to other crimes within this area. Yeah. Like in the police, you are a member of Mala Kenya. I think Kenyans don't make Jack Lou Fala for the longest time. We must clean up. Kenyans are doing a Kia, we are going to go up a police cash bill. I will have a Shikwa Nadoitari on Friday. Ukaya 3 days, that's a billable offense, mpaka Monday. And the reason is to ensure that those people have to track 5K, 10K, nivyoweza kutoka inji. Those Kenyans need to know that all offenses are billable. And unless there is a substantive reason to keep you holding, every police officer under their charter, they're supposed to provide billing. Article 49, see Article 49, rights of arrested persons. Yeah, right, arrested persons. Article 50, right to a fair hearing. Yeah. And the Bill of Rights. So it is something that Kenyans need to know. Waelewe ni haki yao. Waelewe kwamba ni haki. Usiweze hata kupigiwa simu anasema nimelala. Itakuja Kenya. Alafu anaamua mnalala ndani. Mara kushika Thursday, ukishikwa asubuhi Thursday, kuna issue umekuwa booked. Lazima ukiombe. Unaweza kushika Thursday. Wasikubook. Wale wakubook Friday jioni. Ama Thursday jioni, ni 24 hours zitaisha Friday jioni. So that means koti Monday. And that is the habit. So kishiko hivi kufika on the police station, OB number. Hiyo namba ni unatumia wakili wako ama unapigia marafiki zako wanajua umeshikwa. Right to access phones, people need to know it is your right. And it's your right to have audience with a lawyer. Yeah. So that you can have a private moment. Na askari asiwe kutisha na bunduki. Kwanza hiyo ndio. Yeah. Because cocking the gun on human. Cocking guns on a human who is not armed. The police should exercise restraint of force. You cannot use a gun on people who are unarmed. Unajua hiyo ndio shida tuko nayo na Ruto na kutumia risasi kuua wananchi. Ameua vijana 60 na anasema hajaua mtu. Na anasema hakuna mwenye ameua. Nyuma kianza kusikia you know the number of people like Onyango was killed. The young boy by the way tumeoccupy police station. Yeah, si ameambiwa hapa iko tena. Leo tumeoccupy station. Tumeoccupy police station. Mazengeli we've occupied Githiru police force. Tuko hapa tumejibook kwa OB, tuko kwa cell tukujie.